ambayo ndio kwenye maslahi ya mwanadamu na maisha yake duniani na akhera. Hapa tuseme Waislamu kwa kutambua misingi ya Uislamu ina mwanadamu ambayo yanalenga kumfanyiwa kwa mambo ya kuwasai na kutakia. Jambo la kwanza ambalo Uislamu unalenga kulilinda na kulihifadhi kwa watu wenye utawala ni mgumu sana, kwa bahati mbaya sana au mtambuli mgumu
kita berada di sini di bumi kan, tapi kita cuma punya satu bagian. Tapi sih, selama masih ada orang main nau, aku nggak cuma di sana. Cuma untuk cuma masih main di sini. Ini pun punya yang hati lagi, lagi. Ini pun ada pamung di sini. Perhatikan, yang lebih terhadap kita, yang semua makan oleh siswa dan siswa, akhirnya ini kutunya hati.
mwema, kiongozi ambaye tuna matarajio nao. Kwa sisi watu wa Mungu, kwa sisi jambo kubwa kushindwa kuombea dua, iwapo matumaini yetu tutayabeba kwetu kutoka Mungu. Tunakuombea dua, tutasali usiku na mchana, tutakie heri na baraka na Mungu akulinde na ulinde. Na tunazungumza hapa tukiwa msikitini, ni moja kati ya kazi yako na majukumu yako. Mtu mmoja alimuuliza mwana wa chuoni, kama unipe wasia, akamwambia akalama Allah, ewe kiongozi, ya maneno ya Mwenyezi Mungu, wasmaa kaula, na wasikilize hayo tunayokwambia, kawasikilize hawa walokuzunguka katika sasa. Watu wa Nuhu wanalalamika nini? Ewe kiongozi, ongoka katika mambo ya haki. Ewe kiongozi, mwangalie baada ya kwa tamana sana na miji iliyopita ya watu wetu. Wala taala asema Mungu, Rabbahu mathalan أنت تقوم بها يأتيها رزقها رغدا أنعم الله فكثرت بأنعم الله فأذاقها الله ذاتا والقوم ويا لأطايا فانت بايت إلي كوى مجي مهما مجي قونا أمان مجي أمباو مكوليا رزق ذاك نشاكولة واتواك kwa matumaini na basi na kusaidiana kuwalea mayatima wa kaumu zao. Tumeteleza, tukaanguka, tukaamini nguvu zetu za mikono yetu zitatusaidia. Ndio maana kwa kitambo chote tumeivunja amani yetu. Mheshimiwa waumini, kazi iliyobakia sasa ujenzi wa amani. Amani inahitaji kujengwa. Naomba viongozi wote tuimbe sauti moja. Wana nyimbo zao shamani na kuwatakukumbuke ya kwamba inna Allah amarakum bi amrin bada وطلنا بالملائكة تصبح بخلق وطلت بكم أيها برية الجن إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما رضي اللهم عن أبي بكر الصديق النقي وعمر الفاروق النقي وعثمان ذي النورين الزكي وعلي الوفي الرقي اللهم إنا نسألك لسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا واجعل سعينا سعيا مشكورا وذنبنا ذنبا مغفورا وتجارتنا تجارة لن كبورا. اللهم اصلح ذات بيننا وآلف بين قلوبنا. اللهم آلف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا. اللهم آمنا في أوطاننا واجعل الأمن والاستقرار في قلوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وبارك لنا في أزواجنا وفي ذرياتنا وفي كل شيء أعطيتنا يا رب العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
la Ijumaa ikiwa ni ishara kwamba kwanza mmenikaribisha, pili mmenikirimu kwa kunisikiliza, na tatu mna hamu kubwa ya kusikia kile ambacho nitakizungumza. Kwa hivyo nakushukuruni sana. Tumezoea kawaida baada ya swala ya Ijumaa watu hutoka mbio kwa haraka sana kwenda kufanya majukumu yao. Naona leo nyote mko hapa ikiwa na hamu ya kusikiliza yale ambayo nitayasema. Sasa nianze kwa kumshukuru katibu wetu kwa mawaidha alionipa, kwa nasaha alizonipa. Nataka nimwambie ni nyinyi Waislamu mliopo hapa kwamba nasaha zile nimezipokea kama kiongozi, na inshallah nitazifanyia kazi, na nakuombeni nyote niombee kwa Mwenyezi Mungu aniwezeshe kwa yote ambayo yamesemwa hapa. Lakini ndugu zangu, leo nitasema maneno machache sana, bali nimekuja kusikiliza kile kusema, na kilichosema nimeshakisikia. Kinachohitajika ni kufanya kazi. Lakini mimi nianze kwa kuomba Waislamu Wazanzibari wote kwa ujumla, wanasihi kwamba tuendeleze amani tuliyokuwa nayo. Hatuwezi kufanya jambo lolote la kimaendeleo kama hatuna amani. Na kweli kila wakati tukikaribia uchaguzi, basi amani yetu hutetereka katika nchi yetu. Jambo hili linatuathiri sana kiudugu, kidini, kimaendeleo. Lakini tuliwaomba viongozi wa dini na wananchi kwamba tuiombee nchi yetu amani. Matatizo ya hapa na pale yalitokea, lakini kwa kiwango kikubwa sasa hivi nchi yetu ina amani. Ni wajibu wetu sote kuhakikisha kwamba inaendelea amani hii. Lakini la pili, umoja wa wananchi kati yetu sisi wenyewe wananchi wa Zanzibar ni jambo kubwa, kwa sababu mara nyingi tumeona amani yenyewe hutetereka kwa sababu ya kutokuwa na umoja. Na umoja wetu unakuwa haupo kwa sababu za itikadi za kisiasa. Baada ya uchaguzi, sisi viongozi wenu tulifanya maamuzi ya makusudi ya kutaka kuunganisha Wazanzibari ili tuondokane na mtafaruku tuliokuwa nao wenye mrengo wa itikadi za kisiasa, ili tuwaweke watu pamoja. Dini yetu inataka tuwe wamoja. Dini yetu inatukataza kufarikiana. Leo vipi itikadi za kisiasa zitupeleki katika mtafaruku mkubwa kiasi kile? Ilifikia wakati watu tukawa hatuzikani kwa sababu ya kisiasa. Watu wakapeana talaka kwenye ndoa kwa sababu ya siasa. Watu wakagawana mpaka misikiti ya ibada kwa sababu ya siasa. Tulitafakari, tukaona haya hayapaswi kuendelezwa, kwa sababu dini yetu si tu kwamba haitaki hayo, bali pia kwa mustakbali wa maendeleo ya nchi yetu hatuwezi kuwa tukafarikiana kiasi hicho. Tukakaa tukazungumza, na nyinyi mashahidi, safari hii hakuja mtu kutoka nje ya nchi kutuunganisha. Safari hii hakukuwa na makamati makubwa makubwa ya kichama au ya kiserikali yaliyotukutanisha. Tulikaa tukakubaliana kama viongozi wa juu wa vyama vyetu kwamba sasa mtafaruku huu tuliokuwa nao katika nchi yetu itoshe, turudi katika umoja wa taifa letu.
kwa makusudi kabisa tukakubaliana kuunganisha wananchi, lakini kwa kuanzia kwenye vyama vyetu, kwa kuanzia kwenye kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali tumeiunda alhamdulillah, tunashirikiana vyema. Ni mategemeo yangu kwamba na wananchi nao wataungana kuachana na tofauti zetu tulizokuwa nazo siku za nyuma. Turudi katika umoja, ndugu zangu wa Zanzibar. Turudi katika mafundisho ya dini yetu yanayotutaka tuwe wamoja. Leo nimesimama hapa, alhamdulillah, nasema kwamba amani tunayo na umoja upo. Bado kuna wachache ambao hawajakubali dhana hii ya umoja, lakini ndivyo ilivyo kawaida ya binadamu. Huwezi kulingania chochote kile watu wote wakakubali. Wapo ambao watakuwa wazito kupinga. Mimi binafsi naomba tuendelee kuelimishana kwamba umoja una umuhimu mkubwa katika taifa lolote. Baada ya kuwa na amani na umoja, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kuwaletea wananchi maendeleo wanayoyataka. Katibu amesema matarajio ya wananchi ni makubwa katika kupata maendeleo, katika kuondolewa dhulma, katika kufanikisha mambo ambayo wanayahitaji. Na ametoa ombi hapa mbele yenu nyote kwamba nielekeze viongozi waliokuwa chini yangu kuja kusikiliza kero zilizokuweko hapa na matatizo ya wananchi. Mimi ndugu zangu nilisema wakati wa kampeni, na narudia tena kusema kwamba sikugombea nafasi ya urais wa Zanzibar kwa sababu nyingine yoyote. Nimegombea ili niwatumikie wananchi. Na kuwatumikia wananchi maana yake kwanza uwasikilize matatizo yao ni nini, kero zao ni zipi. Yapo ambayo tunayafahamu kama vile huduma za jamii. Hatibu amesema hapa huduma za jamii kama afya, elimu, maji. Tunatambua tuna changamoto nyingi katika maeneo hayo. Ndio maana mtaona hivi karibuni nimekuwa nikifanya mikutano na wadau. Wadau wa afya wanambie matatizo ni nini na tufanyeje kurekebisha. Wadau wa elimu nimekutana nao, wamenambia matatizo ni nini na tufanye nini kurekebisha. Nimekutana na watu wanaotoa huduma za maji, tumekutana nao, tumekubaliana tufanye mambo gani ya kurekebisha. Kwa hivyo mambo haya tunayashughulikia. Lakini nilisema kuwaambia wateule wangu kwamba washuke chini kusikiliza kero za watu. Niliwaambia wakatatue migogoro ya ardhi. Niliwaambia wakaondoe dhulma wanaofanywa wanyonge katika jamii yetu. Kwa hivyo leo narudia tu kwa sababu wapo hapa. Mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo. Nawapa maagizo wakutane na uongozi kama alivyosema imamu wetu hapa, katibu wetu, kwamba wanakilio chao wanataka kufikisha. Na mimi natoa maagizo wakutane na viongozi hawa ili wasikie, watatue, na yale ambayo yako juu ya uwezo wao waniletee mimi kwa ajili ya utatuzi. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema awali, sikuja kuzungumza, nimekuja kusikiliza. Na nimeyapata kutoka kwa katibu wetu. Na kwa niaba yenu ametoa ombi hapa ambalo nimelipokea. Na nasaha alizonipa ninazichukua, nimezibeba. Na nakuombeni mniombee dua. Katika nafasi tuliyokuwa nayo, kama mimi niliyokuwa nayo, nina dhima kubwa juu ya Mwenyezi Mungu. Nina dhima ya kuhakikisha ninatenda haki kwa wananchi wote bila ya kujali uwezo wao wa kifedha, bila kujali itikadi zao za kisiasa, kwa sababu mimi ni rais wa Zanzibar, sio rais wa chama fulani katika Zanzibar.
Nina wajibu wa kuwatumikia Wazanzibari wote bila kujali matabaka, bila kujali rangi, dini wala tofauti tulizokuwa nazo za kisiasa. Kwa hivyo hili linataka dua. Sisi binadamu hakuna aliyekamilika. Ninakuombeni niombe dua Mwenyezi Mungu aniwezeshe kwa dhamira yangu njema niwezeshwe kuweza kutekeleza yale ninayokusudia katika kuwaletea wananchi maendeleo. Niweze kuondoa dhulma na kutenda haki katika jamii zetu. Dua zenu zitanisaidia. Bila shaka yoyote Mwenyezi Mungu anapokea dua za waja wake. Ndugu zangu, naona kwa leo niishie hapa. Nilipewa salamu za kuja kukutana nanyi, kusali pamoja nanyi. Nikapewa nafasi hii kukutoa salamu kwenu. Baada ya salamu nimesema maneno hayo machache. Ombi langu kwenu, tuendelee kuombeana. Mwenyezi Mungu aifanye nchi yetu iwe nchi ya amani, nchi ya umoja, nchi yenye maendeleo makubwa. Hali za wananchi wetu zibadilike, waweze kuwa na uwezo zaidi wa kuendesha maisha yao vizuri. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana kwa kunisikiliza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa kwa tulipofikia, tumuombe kiongozi wetu mwingine wa dini tupate dua yake. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala shafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أسألك الخير كله ونعوذ بك من شر كله. اللهم واجعل عبدك بين عليمين منتقين أخيار. اللهم اجعل له أعوانا يعينونه في تنظيم أعباء الدولة. فَجَرَّهُمْ جَلَّهُ حُسْنَ السِّيَاسَةِ وَالرِّعَايَةِ. اللهم جَلَّهُ لَا يَفْصِلَ النَّاسَ بَيْنَهُمْ بِأَسْبَابِ أَنْسَابِهِمْ وَمَكَانِهِمْ وَأَعْرَابِهِمْ فَأَعْرَابِهِمْ يَرْبَعْمِهِمْ. اللهم جَلَّهُ وَاتِكَ وَاتِبَرَتْكَ أَنْ تَجْعَلْ قَرْيَةَ نُورُ سَيَةَ مُسْمِئِنَّةً آمِنَةً ذات بهجة وسرور. اللهم جَلَّهَا النُّورُ عَلَى الْخَيْرِ. اللهم اجعل زنجبارينا متفقين متوافقين متحدين. اللهم ألف بين قلوبهم واجمع شملهم وشتت شمل أعدائهم يا رب العالمين. اللهم لك الحمد شكرا ولك المن فضلا. أنت ربنا حقا فنحن عبيدك رقا فذلك أنت لذلك هذا. اللهم يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كثير ويا إمامنا كل مصير يسر علينا كل عسير فتيسير العسير وعليك يسير. اللهم ارحم اللهم ارحم وانت خير الراحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد نبي امي وعلى اله وسلم. الحمد لله رب العالمين. tunaomba waislamu tusubiri